Naam, naam, jambo na karibu sana katika sehemu yetu ya sarufi na msamiati, maswali kadirifu na majibu yake. Kumbuka kuwa hii ni sehemu ya pili. Endapo hujapitia sehemu ya kwanza, basi fanya hivyo na tutaweza kuenenda pamoja. Nambari ya 21. Salamu alamsiki hujibiwaje? Salamu alamsiki hujibiwa vipi? Masaheri, binuru, salama, poa. Naam, tunajua kuwa alamsiki ni salamu ya pale jioni ambapo unapoagana na mtu, ama ni maagano ya kuenenda kulala ama kumtakia mtu usiku mwema. Basi utamwambia alamsiki. Je, naye atasema vipi? Naam, bila shaka jibu kamili ni binuru. Bila shaka jibu kamili ni binuru. Alamsiki, binuru. Nambari ya 22. Chagua maneno ambayo yote ni vivumishi. Chagua maneno ambayo yote ni vivumishi. Unajua kuwa vivumishi ni maneno ambayo yanavumisha, yani yanatoa maelezo mengi kuhusu nomino au kiwakilishi kingine. Kivumishi kwa kimombo ni adjective. Kwa hivyo, chagua maneno ambayo yote ni vivumishi. Tumepewa la haula jamani, mama we, lakini, ila, na safi, hodari wake, na kwa nini 22. Wow. Ni gani kati ya hizi, ni kiteuzi gani ambacho kinaonyesha vivumishi? Naam, bila shaka natumai kuwa umechagua safi, hodari wake. Huwa tunasema hivi, ukitaka kujua kama ni kivumishi, basi weka nomino. Kwa mfano, weka nomino mtoto. Mtoto la haula, mtoto jamani mama, we. La hasha, haiwezekani. Mtoto lakini amefika. La hasha, haiendi kabisa. Mtoto safi amefika. Mtoto hodari amefika. Mtoto wake amefika. Naam. Kwa hivyo bila shaka jibu kamili ni safi, hodari wake. Huwa tunaimba hivi. Palipo na kivumishi lazima pawe na nomino, na nomino, na nomino ni majina ya vitu na hali. Kwa hivyo jibu kamili ni safi, hodari wake. Nambari 23. Manufaa, machozi, marashi ni nomino katika ngeli ya manufaa, machozi na marashi ni nomino katika ngeli ya. Tumepewa majibu hapa, ngeli ya uya, ngeli ya lia, ngeli ya izi, ngeli ya yaya. Unafikiri maneno maziwa, marashi, maisha, manukato, maji, yote ni katika ngeli gani? Naam. Bila shaka natumai kuwa chaguo lako bila kusita sita limekuwa ni da, ya, ya, ngeli ya yaya. Kumbuka ngeli ya yaya ni nomino, ni ya nomino ambazo hazina wingi na mara nyingi ama hususan ama siku zote huwa zinaanza na ma, huwa zinaanza na ma. Kwa hivyo kuna machozi, marashi, manukato, mazingira, maisha na kadhalika. Lakini katika ngeli ya u ya ni nomino huanza na u ama wa, lakini wingi ni ya. Kwa mfano, upishi umeanza. Wingi ni mapishi yameanza. Ugonjwa umeenea. Wingi ni magonjwa yameenea.
Ngeli ya lia tunajua ni nomino, huanza kwa mwanzo wowote, lakini wingi ni ma ama me. Kwa mfano, jicho, macho. Tunda, matunda. Sikio, masikio. Ngeli ya izi tunajua kweli kwamba ngeli hii haina wingi na nomino mwanzo wake huwa ni wowote na ni ya vitu ambavyo havina uhai. Kwa mfano, meza, runinga, simu, yote iko pale pale katika ngeli ya izi. Tuende katika nambari ya 24. Chagua kimilikishi katika sentensi ifuatayo, si ifautayo, ifuatayo. Unaweza rekebisha hapo unapoandika kazi yako. Chagua kimilikishi katika sentensi ifuatayo. Kumbuka hii ilitokea katika mtihani mlioufanya. Unakumbuka vimilikishi ndivyo hivi hapa hivi. Hebu tuimbe. Angu etu ako yenu ake ao ake ao vyote ni vimilikishi angu etu ako yenu ake ao vyote ni vimilikishi vyote ni vimilikishi. Naam, tuendelee. Kwa hivyo jibu kamili hapa, natumai umechagua angu na ako. Kwa hivyo majibu hapa ni mawili katika viteuzi. Naam, ni ndugu yangu, hiyo yangu ni kivumishi kimilikishi, na kuna lakini wako. Wako ni kiwakilishi lakini bado kimilikishi. Kwa hivyo sentensi ilikuwa inasema chagua kimilikishi katika sentensi ifuatayo. Chagua kimilikishi katika sentensi ifuatayo. Naam, nambari ya 25. Twende katika nambari ya 25. Kamilisha tashbihi. Mnakumbuka tashbihi kweli? Tashbihi ni maneno ambayo hutumiwa kulinganisha, ni mbinu mojawapo ya uandishi ambayo hutumia kama unapolinganisha. Kwa mfano, Mombasa ni kama tanuri la moto. Kuna joto jingi kama tanuri. Yeye alikuwa mweupe kama theluji, mweupe sana, mweupe pepepe. Haya, mwanamuziki huyu ana sauti nzuri kama, viteuzi ndivyo hivi hapa, ninga, simba, kinyonga na chiriku. Mwanamuziki huyu ana sauti nzuri kama, hebu tuchague, ni ninga, ni simba, ni kinyonga ama ni chiriku. Naam, bila shaka natumai jibu lako, kiteuzi chako kamili kimekuwa ni ninga. Tunasema mkali kama simba. Mkali kama simba, kigeugeu, anageuka geuka kama kinyonga. Kinyonga ni chameleon, ama kwa lugha nyingine ama kisawa chake ni lumbwi. Na kuna chiriku. Kumbuka neno hili lililetwa katika mtihani wa KPSEA mwaka uliopita. Kinyonga, lumbwi, kisawe cha kinyonga, lumbwi. Alafu kuna chiriku. Chiriku, tuna tashbihi ya chiriku ni tashbihi ambayo inataja kuropokwa. Huyu anaropokwa kama chiriku. Au, huyu ana maneno mengi kama chiriku. Kwa hivyo jibu kamili pale ilikuwa, jibu kamili lilikuwa ninga. Nambari 26. Shairi ambalo lina mishororo mitatu katika kila ubeti huitwaje? Shairi ambalo lina mishororo mitatu katika kila ubeti huitwaje? Naam. Hebu tuone. Kuna taribia hapa, kuna tadhilidha, kuna tahmisa na kuna tadhimia. Kunao wanafunzi ambao mpaka saa hii hawajajua kutofautisha taribia, tadhilidha, takmisa na tadhimia. Sikiliza vizuri.
Tadhilidha inatokana na dhalada, dhalada. Kama ingekuwa akisami ama fraction, basi tungesema dhuluthi ama theluthi. Kwa hivyo bila shaka inahusiana sana na tatu, na tatu huitwa dhalada. Ndio maanake huwa tunasema theladhini, wala sio tatuini. Tuende katika taribia. Taribia kuna arba, arb inatokana na arb, na ndio maana tunasema robo, kuonyesha akisami ya moja kwa nne, robo, robo. Kwa hivyo hapa itakuwa arb. Ndio maana huwa tusemi siku za mwizi ni neini. Hapana, tunasema siku za mwizi ni arobaini, inatokana na arb. Arb inatokana na aruba. Aruba ni msamiati katika lugha ya Kiswahili ambao unamaanisha nne. Kwa hivyo aruba ni kisawe cha nne, ndio hii hapa. Kwa hivyo basi bila shaka hii umejua asili yake ni nini. Kwa hivyo tukisema taribia, jua basi ni shairi la mishororo mingapi? Minne. Tuja hapa hivi. Tahmisa, tahmisa. Tahmisa imetokana na hamsa. Unaona? Hamsa humaanisha tano. Ndio maana huwa tunasema hamsini na wala sio tanoini. Ni hamsini, hamsini. Kwa hivyo hamsa imetokana na tahmisa imetokana na tano. Ndio hamsa. Basi katika akisami tunasema humusi, yani kuonyesha moja kwa tano, humusi. Usiwahi kufeli maswali haya tena. Tadhinia imetokana na dhenun ambayo inamaanisha mbili. Kwa hivyo bila shaka tupitie haya mashairi tena. Taribia ni shairi la mishororo minne katika kila ubeti. Tadhilidha ni shairi la mishororo mitatu katika kila ubeti. Na tahmisa ni shairi la mishororo mitano katika kila ubeti. Na tadhinia ni shairi la mishororo miwili katika kila ubeti. Makofi. Naam, tumeambiwa shairi la mishororo mitatu. Kwa hivyo jibu hapa ni tadhilidha. Twende katika nambari 27. Chagua neno lisilo la heshima. Maneno haya yote yanamaanisha heshima au adabu ama taadhima ama taa. Basi, ni gani si kisawe cha heshima hapa? Tumepewa hadhi, starehe, nidhamu, staha. Unafikiri jibu kamili ni gani? Naam, bila shaka jibu kamili natumai umechagua starehe. Starehe haihusiani na heshima ama staha ama hadhi. Hadhi ni heshima, nidhamu unajua ni adabu, eh? Kwa hivyo bado ni heshima na kuna staha, heshima. Nambari ya 28. Chagua umoja wa sentensi hii. Waungwana wowote hawawezi kutuvurugia mikutano. Waungwana wowote hawawezi kutuvurugia mikutano. Tuanze. Muungwana yoyote hawezi kunivurugia mkutano. Muungwana yeyote hawezi kutuvurugia mkutano. Muungwana yoyote hawezi kuivuruga mkutano. Na muungwana yeyote hawezi kunivurugia mkutano. Unadhani ni gani? Hmm? Naam. Bila shaka, endapo hujapitia tatizo, basi tuangalie hii. Tunasema, mimi ni yangu, sisi tu wetu hatu, wewe uako hu, nyinyi mwenu hamu, yeye aake ha, wao waao hawa, ni nafsi, viambishi, vimilikishi, vikanushi. Mimi ni yangu, si mimi ni angu si. Kwa hivyo hapa ni tu
Hapo ukiona anasema hawezi kutu, sasa itakuwa hawezi kuni. Kwa hivyo jua hivyo kwanza. Hapa itakuwa ni. Kwa hivyo hii imewekwa tu, hiyo piga makasi marefu. Hii imewekwa i, piga makasi marefu. Ubaki na nini? Ubaki na a na da. A na da. Kwa hivyo tunabaki hapa hivi. Muungwana, je, huwa tunasema muungwana kwa sababu ni mtu, ni kama hebu sema mtoto uone. Utasema mtoto yoyote. Mtoto yoyote. Hapana, itakuwa mtoto yeyote, yeyote. Hatusemi yoyote katika ngeli ya awa. Kwa hivyo jibu kamili hapa limepita na da. Muungwana yeyote hawezi kunivurugia mkutano. Muungwana yeyote hawezi kunivurugia mkutano. Kwa hivyo jibu kamili hapa lilikuwa nani? Nani? Da. Jibu kamili ni da, kama vile umeona. Nambari ya 29, nambari ya 29, ni nomino gani iliyo tofauti na nyingine? Nomino ndizo hizi hapa. Supu, uji, maziwa, mti. Unafikiri ni gani tofauti na nyingine? Naam, chaguo lako bila shaka limekuwa ni mti, na umepata. Kwa sababu hizi nyingine zote ni nomino ambazo haziwezi kuhesabika. Lakini miti tunaweza kuihesabu. Nambari ya pili, nomino hizi zote hazina mabadiliko katika hali ya wingi. Supu imemwagika, wingi ni supu imemwagika. Uji utanywewa, uji utanywewa. Maziwa yamemwagwa, maziwa yamemwagwa. Nambari ya 30. Chagua kivumishi cha sifa katika sentensi ifuatayo. Shangazi yangu amevaa viatu maridadi. Tumepewa yangu, tumepewa amevaa, tumepewa maridadi, tukapewa shangazi. Unafikiri jibu kamili ni gani hapa? Kumbuka palipo na kivumishi, tulisema lazima pawe na nomino pale. Kwa hivyo, shangazi yangu, yangu ni kivumishi. Amevaa viatu maridadi. Viatu ni nomino. Kwa hivyo maridadi ni kivumishi. Swali ni je, ni gani kati ya hizi ni kivumishi cha sifa? Naam. Natumai umepata jibu likiwa maridadi, kwa sababu maridadi inatoa sifa ama tabia ya jinsi ama mtazamo wa kiatu, wa viatu jinsi vilivyo. Ni viatu maridadi. Lakini ukisema shangazi yangu, ukisema yangu, yangu tumeona hapa kuwa yangu ni kimilikishi. Ndiyo. Nambari ya 31. Jibu maamkuzi haya. Sabaheri. Maamkuzi ujibiwa vipi? Sabaheri. Aheri, nanyi pia, tunayo, pia nawe. Naam. Jibu kamili hapa ni aheri, kwa sababu nanyi pia ni labda pale unapomtakia mtu siku njema na anakuambia nawe pia, unapowatakia siku njema na wanawaambia nanyi pia na kadhalika. Tunayo ni kuhusu makiwa. Makiwa ni maamkuzi ya mtu ambaye amefiwa na ama ameachwa na mpendwa wake. Kwa hivyo endapo hajazikwa mtasema tunayo. Lakini endapo amezikwa ni kama kwamba unawakumbusha. Kwa hivyo itakuwa wakikusalimia makiwa, nyinyi mseme yashapita, yashapita. Naam, nambari ya 32, chagua neno ambalo si kisawe cha neno maringo. Kisawe tuliona ni maneno yenye maana sawa, maneno yenye maana sawa na mengine. Kwa hivyo kisawe cha maringo ni majivuno, ni mashawa, ni ukongo, ni madaha. Je, ni gani kati ya hizi si kisawe cha maringo? Naam, natumai jibu lako kamili limekuwa ni ukongo. Kwa nini ni ukongo? Tulisema visawe ni maneno ambayo yana maana sawa. Kwa hivyo mwanafunzi pia ni mwanagenzi. Ukongo inamaanisha ugonjwa.
Lakini madaha, mashauo na majivuno yote inamaanisha maringo. Andika mahali tunapojadiliana na wewe. Nambari ya 33, nambari ya 33. 33 inasema Somi na Musa walifanya itifaki jinsi ya kulima shamba lao. Maana ya walifanya itifaki ni tumepewa majibu na ndio haya. Walisaidiana, walihitilafiana, walijitolea, walikubaliana. Unafikiri jibu ni gani hapa? Fanya itifaki. Nilikuambia kuwa hata kama ujui maana ya msemo ama nahau, angalia jinsi kifungu hicho ama fungu hilo la maneno limetumika na utaweza kupata maana kamili. Turudie. Somi na Musa walifanya itifaki jinsi ya kulima shamba lao. Jinsi ya kulima nini? Shamba lao. Jinsi ya kulima shamba lao. Bila shaka kama ni jinsi, jibu haliwezi likawa walisaidiana jinsi ya kulima. La hasha. Walihitilafiana. Walikubaliana, walijitolea. Walijitolea jinsi ya kulima. Haiwezi hapa. Haileti umantiki wowote. Kwa hivyo jibu kamili hapa ni walikubaliana. Kufanya itifaki ni kuafikiana. Yaani kukubaliana, kufikia makubaliano. Kwa hivyo jibu hapa ni walikubaliana jinsi ya kulima shamba lao. Wakakubaliana watalima namna gani. 34. Ni nomino gani iliyo katika ngeli ya yaya? Wewe, hili ni kama tu marudio, tumelipitia tu katika sehemu hii hii ya pili. Kwa hivyo, ni nomino gani iliyo katika ngeli ya yaya? Hapa bila kusita, machungwa ni wingi wa chungwa. Hiyo piga makasi marefu. Jua ni ngeli ya lili. Haina wingi na umoja. Yai, wingi wake ni mayai. Kwa hivyo, jibu kamili ni maisha. Maisha yangu. Nambari ya 35. Chagua umoja wa ununuzi wa matrekta utawasaidia wakulima kukata nyasi mashambani. Umepewa viteuzi. Ununuzi wa trekta utamsaidia mkulima kukata nyasi, unyasi shambani. Ununuzi wa trekta utawasaidia mkulima kukata nyasi shambani. Ununuzi wa matrekta utamsaidia mkulima kukata unyasi shambani. Ama ni ununuzi wa matrekta utamsaidia wakulima. Hey, tutafute jibu hapa. Je, unafikiri jibu ni gani? Naam, bila shaka jibu litakuwa A. Ununuzi wa trekta utamsaidia mkulima kukata nini? Kukata unyasi shambani. Unyasi ni umoja wa nyasi. Hi, are you a teacher or a parent? Darasa app is here for you. This platform offers dedicated modules for both parents and learners as well as teachers. Parents can access tailored assessments for their children and track their academic progress. Teachers can create assessments, monitor learners' performance as they enhance educational experience. Click the link from my bio and get started. Very simple!